nipende kusema sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI jukumu letu kubwa ni kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali katika sekretarieti za mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa. Na unaweza kuona katika vyombo vya habari baada ya maelekezo yako ambayo uliyatoa kupitia Wizara ya Afya, kumekuwa na mwitikio mkubwa kwa viongozi, kwa maana wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala wa mikoa, lakini wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wa halmashauri nchini kote. Na hii imetokana na ukweli kwamba sasa maeneo ya kutolea chanjo nchini yameongezeka kutokea 550 yaliyokuwepo pale awali mpaka kufikia 6784 nchi nzima, na hivyo kuwapunguzia wananchi adha ya kusafiri mbali mrefu wakifuata chanjo. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri, ni kwamba mpaka kufikia jana kwa takwimu tulizonazo ni wananchi 760,962 ambao walikuwa wamesha chanjo. Na hii ni habari njema, kwa maana kwamba wananchi wenyewe wanaona kwamba wenzao waliopata chanjo hamna madhara yote anakutana nayo au maumivu mbalimbali anayotokana nayo. Kwa hiyo hivyo, kwa sisi kupokea chanjo siku ya leo, ni kwamba tunaamini wananchi watazipokea vizuri, na sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tutahakikisha kwamba katika vijiji vyetu vilivyopo nchi nzima vipatavyo 12,319, mitaa 4,263, kata tulizonazo 3,956, bila kusahau vitongoji 64,384, chanjo zitapatikana katika maeneo yote hayo kwa kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wote nchini wapo wawili kwa kila kitongoji, na hivyo kuwafanya kuna wastani wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii wapatao 130,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Afya, mimi nisiwe na mengi ya kusema zaidi ya kusema kwamba sisi tuko tayari, tumeshaandaa mpango jumuishi na harakishi wa utoaji wa chanjo za uviko kwa awamu ya pili, na huko tuko tayari kwa kutekeleza katika mikoa yote 26 na halmashauri za wilaya zote zipatazo 184.